Ati wanajaribu kunimaliza nisimhubiri Yesu. Ati mtu mzima tu anani poison na anasimama kwa altar, my friend. Mimi ni mbegu ya Mungu na siwezi nikaisha. Yani Mungu yuko pamoja na mimi. Yesu number one, I will preach Jesus. The son of Vihiga County, Ilagosa wa Ilagosa jina langu. Mimi ni mbegu ya Mungu sifi. Asante sana.